Sasa nikirudi kwa vijana, wakati rais wetu Uhuru Kenyatta amekuwa champion ya youth ulimwengu mzima, leo kuna watu waovu, watu wabaya ambao wanasimama kwa mlango, wanakataza watu hata wasiingie ndani ya Uislamu. Hii vikundi kama za Al-Shabaab hizi, wakiwa Somalia wanaua Waislamu, wakija hapa wanaua dini nyingine ili si Waislamu na wengine wapigane. Hawa watu ni watu wabaya sana, na mimi naomba nyinyi wazazi mtahadharishe watoto wenu, manake siku hizi watoto wanadanganywa, wanaambiwa iko kazi Middle East, iko scholarship, alafu watoto wanakusanywa, wanabebwa, kumbe wanapelekwa kwa Al-Shabaab. Hii kitu hata wiki hii mumeona watoto wa Tana River wengi walikamatiwa huko pande ya Samburu. Kwa hivyo mtoto wako akikwambia amepata scholarship ya kwenda nje ama ameitwa kazi nje, fuatia, tafuta kiongozi akuangalilie ili watoto wetu wasidanganywe. Hakuna katika dini ya Uislamu pahali imeandikwa uue mtu ambaye hana hatia na wewe, kama ile imefanyika hoteli ya Mombasa. Sisi kama Waislamu lazima tuwe na msimamo, wale ni makafiri kama hata kuliko makafiri, kwa sababu wakiwa Somalia wanaua Waislamu wenzao, wakija hapa hawajali nyumba hiyo, kama kuna mama, kama kuna nani, wao wanamaliza. Kitu ya pili, unajua kuhesabiwa kwa watu kunakuja, na sisi wafugaji tuna tabia moja, tunasema kuhesabu watoto ni mbaya, ilma ufi yedenu. Usipohesabu watoto wako, namba yenu itaonekana kidogo, na mapato ya serikali itakuja kidogo. Mumefahamu? Bidii midasa, fanyeni bidii, kila mtu ahesabiwe. Kitu ya tatu, serikali ya Kenya imebuni kitambulisho. Hiyo kitambulisho, kama wewe unatakiwa kuwa na kadi ya hospitali, itaingia hapo. Kama ile kitambulisho yako ya kawaida inaingia hapo, PIN ya KRA inaingia hapo, mpaka DNA yako inaingia hapo. Hii ni kitambulisho muhimu sana, ni muhimu sana, huna haja ya kubeba vitambulisho vingi. Itaanza wakati wowote katika mwezi huu, na kwa bahati nzuri Tana River ni katika kaunti 25 imechaguliwa kuwa za kwanza kupewa hiyo kitambulisho.